wakenya kwenye utafiti huo wa shirika hilo linasisitiza kuwa wakenya wengi wameshindwa kumudu mlo mmoja tupate taarifa hiyo kura hii ya maoni ambayo ilijumuisha maoni ya wakenya el1 katika kaunti zote 4 inasema kuwa asilimia kubwa inalalamikia kuendelea kupanda zaidi kwa gharama ya juu ya maisha tangu serikali ya kenya kwanza kuchukua usukani chini ya rais william ruto kwenye ripoti hii ungo umeripotiwa kupanda kwa asilimia sitini moja sukari asilimia na moja petroli asilimia thelathini na nne na mafuta upishi asilimia ishirini na nne yote kwa asilimia mia moja huku bidhaa hizi zikiwa muhimu zaidi katika maisha ya mwananchi na kwenye mswada tato wa, wa fedha kipengee cha nyongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 kumi hadi 16 kimeonekana kupingwa zaidi huku wa asilimia 56 wakikatana na ushuru huu na asilimia 21 wakiunga mkono hatua ya wabunge na kufurahia wa kuimarishwa kwa sekta ya elimu na ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kwenye kipengele cha ujenzi wa nyumba cha ushuru wa moja, asilimia moja asilimia sitini na tisa wanaonekana kupinga vikali ushuru huu huku asilimia hamsini na nne ya wanaotarajiwa kukata ushuru huu wakibainisha kuwa hawana imani ya kupata nyumba hizi hata baada ya kulipa ushuru huu taarifa hii imeibua mjadala mkubwa kwani imeenda kinyume na msimamo wa serikali ambao ulibainisha kuwa mswada huu wa fedha ulijumuisha maoni ya wakenya kwa upana zaidi na haswa kwenye ujenzi wa nyumba ukiibua maswali zaidi ambayo wanaelekezewa kuwa huenda wakenya hawana imani na serikali ya kenya kwanza wamkimantv nam na kwenye